wale mnaniangalia, mnaona tumemaliza kazi for today. Na we are so grateful. Mam ndio yu akiwa na cheer lady. Wanaona vile anacheka cheka, anajishika, anasema tu tuku. kila mtu amekuja kwa hivyo. Charity, God bless you. Nimekuwa msaada sana. She's also our treasurer. Kwa hivyo hii kazi wakati mnafanya, mtakapo kuja, mkitaka audit, tutawapatia. Yeye ndio mtamutisha mambo ya pesa. Mam ndio huyu, kamera, ni kamera woman ama ni kamera lady. Kwa hivyo, kila mtu amekuja mpaka watoto. Moms wako hapa, mnaona ile kazi nzuri wamefanya. Unaona hapa, fundi ndio huyo wanajandiliana, wapendwa. Mwambia anacheka, mnyama mtinda ndio huyo. Interpreter ndio anajifanya. Naona hiyo interpreter kona. Sasa hajawapatia kikombe ya chai. Alafu anawapatia ile, anawapatia. Na hiyo interpreter kona maneno. Anawapatia paybill ya kanisani. Anawaambia watoe sadaka hii fungu la 10 maana ni saa kupokea mshahara. Hiyo ndio our paybill number. God bless you. Undi tunasema ni asante. Maana kazi mmeifanya kulingana na vile nasali kuenda. Ano nashukuru Mungu sana. Tuliwaambia wenye tingatinga ndio hao wamefanya kazi a very recommendable job. Wale mnataka kufanyiwa kazi. Hata ni waezi haitoshi unga. Tuko na watu hapa wamehitimu kabisa. Wale mnataka utengenezwa masilanga nini? Niko na makastoma, niko na ni makastoma ama ni wateja ama niko na nini? Contractors. Niko na contractors. Mimi najua mambo ya Biblia. Unasikia wao ndio wanajua mambo ya contractor. Namba zao ndio hizi, msiangalie bila kukimbia. Hiyo ndio namba zao. Ukipiga hiyo namba utapata kwamba utapata namba zao. Wamefanya kazi nzuri. Unaona mashini yao ni nzuri, ni mpya. Mashini zao ni mpya, ni nzuri. Asikwami mahali. Mashini zao ni nzuri, ni mpya, hazitakuja kutatisha. Wamefanya very recommendable job. Very recommendable job. Kwa hivyo tunamshukuru Mungu. Tunamshukuru Mungu. We really thank God. Munaona vile kazi imefanyika. Kila kitu iko sawa, imefanywa kulingana na mapenzi ya Bwana. Tunamshukuru Mungu. Ah, kuja unichukua kamoja nikiwa hapa. Kuja haraka. Hivi ikiwa tu acha kushika nini yote. Shika hivi, nimeshika wewe. Hivi ha. So unaona ile. Ile ni baraka ndio hiyo. Hii mama niambia ni tani tatu. Tani tatu. Na muangalie dereva singia ni bebe. Kwa hivyo hii ndio ilikuwa inafanya bottom up narrative ya rais ambayo tuko naye wa dear president Dr. William Samoei Ruto. Congratulations. Huo ulikuwa ni ufunuo wa ajabu sana. And God will say, you will send them in Jesus' name. Now ni wakati wa kujenga Kenya. So, bottom up, ukipo kila Mkenya, awe pale kwa ajili ya Mkenya mwenzake. Na Mungu awabariki sana. God bless you. Shalom, shalom.